Maskoto wa Ruai sasa wanaitaka serikali kuwasaidia makazi mapya katika ardhi yao baada ya kulazimishwa kutoka kwa nyumba zao na watu wanaodaiwa kuwa wahuni. Zaidi ya maskoto 200 walikusanyika katika mpango wa makazi wakiomba serikali kuwasaidia kurejea katika ardhi yao baada ya waziri Kithure Kindiki kutoa agizo la kuwapa makazi mapya. Maskoto hao wanasema wanahofia kushambuliwa tena baada ya kuvamiwa na wahuni mwaka 2013 walipofurushwa kwa nguvu wakazi hao, ambao wanasema hata baada ya kupata amri ya mahakama baadhi ya wakazi hao walipoteza maisha wakati wakipigania ardhi hiyo, wengine wakidhuriwa na wawekezaji wa kibinafsi ambao wamekuwa wakijifanya wamiliki wa ardhi hiyo. Tumepata shida kubwa sana na watu wengine wameuliwa kwa hiyo shamba. Unaona? Sasa wengine wamekuwa na peresha, wamesimama roho, wamekufa. Kuona tu terekee nji yetu ile tulipigania, tuone usuri yake, sababu saa yote ni tabu, saa yote ni kilio, tunalia wote na watoto wetu, tunakulilia rais wetu, uturudishe kwa shamba yetu, atatokewa wazee. Tutaweza kushegewa kidogo na makaratasi na watoto wetu wale tulisalia huko tafuni. Tuna wasiwasi mwingi sababu kile kilitupata siku hiyo. Tunaona kweli hawa mapolisi ni mandugu zetu, lakini vile walitutendea unyama, tunahofia hata tukiona maisha yetu iko hatarini. Tunaomba waturudishe kwa shamba yetu vile walitangaza, na kurudishia bwana Kindiki vile alitoa uwazi, na yule alikuwa ametusumbua pale ni rental company na offshore company.